Popote hawataelewa Kisomali. Na wajulisha Wakenya wazima hapa Kurondile na wajia North haswa. Wengi walipitia na walichaguliwa na haswa wengi wao walipopata hiyo cha MP walipeana kiurafiki na alipoona kwamba alishindwa alikubali. Lakini hapo jana election 2022 August mshindi alikuwa Ibrahim Abdi Saneina, alishinda vizuri sana. Na hongera tunasema, na hatuwezi pagua, na hatuwezi kushinda, na hatuwezi kubali ya kwamba kama sisi wajia North haswa ajura nzima tunasema mtu mmoja hawezi nyanyasa sisi kwa haki yetu, wa vijana, wasichana, wazee, maulama wote. Tunasema ya kwamba kama hata kubali hiyo ushindi kutakuwa na maneno kali. Kama sisi watu wa URP, UDA, tunasema ya kwamba tumeshinda hii kiti na tunataka kuendelea na na manifesto yetu, ili at least tufanye hiyo maendeleo katika wajia North. Tusibaki nyuma na hata tapagua mtu yote. Acha tuendele kiheshima nikiwaze. I would like to mention a few things about what had happened yesterday. Go on. So, you know, it is very clear. IEBC has a regulation. There are, we know one thing. Wajia North, we have never ever came across with a situation like what had happened yesterday. Wajia North was a very, very peaceful. Most peaceful constituencies.